hapa ziwa Texas, lakini zo mimi ni dereva, lakini nimewaso tu kuruka sasa niko tu hapa kaosh. Lakini nashukuru hii serikali ya Jubilee lazinga maboys wakosi job. Si ati job natafuta mtu nuora natafuta job. Na hii gavaa mama ufanya job, ndio hii hode hapa, maji ndio imetufungulia. Nashukuru Mungu tuko tu sawa, mamboko zinang'ara. Hata serikali yetu ya Jubilee ingie. Mambo yako sawa kabisa sasa. Unajua mambo yanakuwa sawa kabisa. Lakini gavana ya Jubilee roho safi. Eh, roho safi tena hiyo. Hapo tuko tu sawa. Tunashukuru habari yake kidala. Tuko sawa. Maji kibao, maji ya Jubilee baba. Hapa tunapiga shawa hii tu ndio hizo manguo kwa juu tuna bado tunapiga tunaosha hapa poa. Hata matarboya na kama na maji yako huko chwani chwani tunashikanisha tunaosha maji. Ma oil oil ile atoa maji kibao. Omo ni akinde. Uko tu sawa, ode uko sawa. Nashukuru gava hapa na tuokole bado hata na hii kiwai tena. Itakuwa tu sawa. Shukrani jamaa. Kabisa zote moral. Yeah.